Natumai kaunti ya Kakamega ambapo serikali ya kitaifa imetakiwa kukumbatia pendekezo la kufadhili makavazi ya kitamaduni ya binafsi kama mojawapo ya njia ya kuimarisha historia na vilevile tamaduni mbalimbali za jamii tofauti katika taifa hili. Kwa mengi zaidi tuungane na mwanahabari wetu Bramwell Bwire. Mfalme wa sasa wa jamii ya Wanga Peter Mumia ana imani kuwa muda si mrefu na ubadilishaji wa serikali utakumbatia ufadhili wa makavazi ya kitamaduni ya kibinafsi na ndiyo njia mwafaka ya kufanikisha historia na utamaduni wa jamii. Ila wakisubiri hivyo, amewataka wasomi kuungana na kubadilisha sura ya makavazi hayo ya kibinafsi. Tukisema ya kwamba serikali ingawaje, serikali directly, serikali is not involved in funding cultural centers, private cultural centers. Lakini mimi najua hizi karibuni watafanya hivyo. Inategemea tu uongozi. Vile mnajua zamani kulikuwa hii haiwezi kutendeka, leo inatendeka. Hivyo tunatarajia kwamba hata kesho ile ambayo haiwezekani saa hizi itawezekana. Lakini kwa wakati huu ni kwamba tungehimiza wale tunaita resource people, watu ambao tunaambiwa ya kwamba kitu kama hii ambayo ni charitable organization ama institution inahitaji support ya kila mtu. Usemi huu wa Mfalme Peter Mumia ulijiri katika hafla ya kukabiri jengo lilokarabatiwa na laminika kuwa ikulu ya mfalme wa kwanza ya jamii ya Wanga kutoka kwa wakfu wa Barasa, huku mwenyekiti wa wakfu huo Barasa Fernandez akisema hiyo ni awamu ya kwanza tu na ukarabati utasambazwa katika kaunti ya Kakamega. Ni kitu muhimu sana sisi kama wasomi atuzingatie mila zetu. Andiposa vile nilikuwa hapa nikasema hii mahali tuko na vitu mingi sana ambavyo tunatumia kama Wanga, na kwa sababu the Wanga kingdom iko na historia kubwa sana, ni vizuri pia sisi kama wakazi wa huku na mimi kama one of the sons of the Wanga kingdom najivunia sana mila yetu, na kwa sababu hii ni mpango ambayo tumeanza kama Barasa Foundation, hii ndio mwanzo tu, tutaendelea kushirikiana. Wazee wa jamii ya Wanga waliohudhuria hafla hiyo wakipongeza hatua hiyo ya wakfu wa Barasa, huku wakionekana kumtambua Barasa Fernandez kama kiungo muhimu wa jamii hiyo ya Wanga. Yeye hapa babu yake alikuwa anaitwa Hachina, alikuwa advisor wa Mumia. Alipoona kumbe is part of the kingdom, sio so part of it, kasema hawezi kuona aibu nyumba ikiwa na sura kama ile ilikuwa. Sasa katuahidi, akatupa msaada, tukamelea zeka. Sasa umeona vile nyumba iko, na mturudishia shukurani kubwa, na Mungu amsaidie, ampe hekima na ampe uwezo, na pia amsaidie kwa ile njia nini zile zile ambazo anatarajia amfungulie njia. Ni kwa sababu Barasa amejitolea yeye mwenyewe kusaidia hapa, sio kwa sababu anatafuta kura. Wengine mtaanza kusema ya kwamba yeye anatafuta kura. Huyu ni mzaliwa wa hapa. Bila amemwambia babu yake alikuwa advisor wa Mumia. Na yeye ndiye alikwenda na Mumia mpaka Mombasa, wakarudi wakashika kwenda kwa celebration za King David huko nini kule Uingereza. Bramwell Bwire, WestTV, Kakamega.